pays ndi akawendesa hamikiwa na puissance ni shetani iblisa izo yakohamba zotsohenda yaina puissance yani kiwayo le jeshi la haheha ni kiwalo na mruza na mdwanga le bwana wa bwana mruza basi hamiliki ze mali na ufaume na ordru na wendesa haina mandugo hanikiwa na mruza hakuzendesa haina namna ya kahanza na mruza haina namna ya kahanza uwandua ka kumuabudia wamrende ukayende Mungu hauka haina ya hamba zoto jiri na mruza haina ya hamba zoto jiri eka hamba nga mfanja uzoto jiri na mruza hasume swawo ugangi mhali ni shetwani ikamba ngonzo mvua yinge yotso hunya ye mvua na mrudha ikamba ngonzo jua li wale lotso wala na mrudha la fungula rimwe Qur'an alam tara ila alladhi hajja ibrahim fi rabbi harima suratu al-baqara ndi mriyahima yakau debate ya shindani na mtume Ibrahim wanruwa kahenda werenga shahulu hake wemru msujudia wanruwe maabudia haina ya hamba zoto jiri juwa liwale luwala mfuwa inye yohunya jeishi la hae dele jeishi la hae ranzi milio de milio za wanadamu na mruzi eza jirindazi mtume Ibrahima hamhimilia haraya maabudia mtume Ibrahima waicheka haraya ya maabudia Eyabo ya haraya ya muabudia ezajirinda zibibu fundi Rujo wasuli zikabari zake virusi ya corona Na mwingali mna video mtiti tala mwenge jokisa Rujo wasuli zikabari zake virusi ya corona Neze aya rujo kuzi tafsiri leo Basina mrudha Mtume Ibrahima hamba wezi Mungu Wala na mrudha hamba minde Mungu Mtume Ibrahima haharaya Hamweleza ze aya Mtume Ibrahima haonesi wazitabu zinji Mro uvuziwa Hende hadzubi swarumo mro Miezi mga rongozo mro kuni Bardan wa salaman ala Ibrahim Miezi mga proteje Mtume Ibrahima Zeme ujuza zende zende Basina mrodha ilinjo uzie video Rujo hende za saya Eza la wanandazi Firawe uina mrodha hata kabar Ufaume wahahe wakati santa Hani mkwa pia Mwenyezi Mungu hampulia daini ile jeshi la hahi hawaveshea maundi ye maundi yao ya tsoda ya lejua kabati mraka ujuse mato ya wanaze mbingu malundi mustik Mwenyezi Mungu hawe ya jeshi la maundi le jeshi la maundi ilo libali ya virusi special Likuja langamize le jeshi jinji la kadunia niban. Demru ya kana jeshi jinji dunia niban. Kawana huja. Owe isilamu mtume Sulaimana. Eadunga abu mruamba Dhulkarnaini. Owe isilamu waili wakawa faume wa milike dunaini. E makafiri wa waili. Namrudha na wasadu hamba buhtunswar. Ye firauna wala hata wala kata wala ndi apreyihu. Firau na ufome wa hake kadajo wasuli mruwa wamba na mruza. Hata 1%. 1% kadajo wasuli. Firau na leje yuhonda hu. Na mruza. Uduesha na mruza. Basi na mruza. Mnyezi Mungu mbesheya. Jeishi la nyu. La nji. Maumalundi. Maundi. Mustik. Maundi menji. Mungu watu ya towa. Special. Yabali ya virus. Yaveshwa le jeshi la namrudha imaundi yala ya kuwati ya ze virusi zila mrungu tso respirasyo kazi tsuruwa respirasyo katsulawa mruka tsujo respire maundi hata mruyo jusasha yutuwa katsuwa na zembingu uondo winji wa he maundi yao yondo maundi ya kamenja ya baya zembingu pia Yandiso ntuyo o wanadamu nele jeshi jinjilo wa watia virus. Haina mru yanje virus ila katushindo respire. Hamande corona. Watonja virusi hamande corona ya he virus ya la shin. Na mwishima mwanzo njini wasulize aya mjomonezi khabari za shin. Basi Mungu hawabeshe ya ema undi yayo. Ya bali ya virus. Iwatia. Mru kaja kujo respire. Mrungu tsovubama mruka tujwa haini yanje virusi le dundi wafuo ntsipia le jeshi le jeshi lontsipia lifupia ha virusi ya maundi dundi waroha dundi dzimabala linjia na mrudha wala yamba yende Mungu
Namrudha ya ambaye ndiye Mungu. Dundi zima mustika unjia namrudha. Ubiro harimwe mbuwa ya Allah. Do harimwe mbuwa. Ye virusu corona bofundinga ndisonda ku danger ndiye mbuwa. Ne hanyo ya Allah. Ye Mwenyezi Mungu mtukufu tunazimshinda. Bofu ya bosa wasuleza he corona ranja wasuleza he virusi ya corona. Tulianti mizi habari zi. Njo ujo harimwezi ayaneza habari zi corona. Ola namrudha ya takabar. Ule jeshi libeshwa maundi ya bala virus. Basina mrudha haveshe wadundi. Lijali virombu wani. Ya Allah. Dene le jeshi la. Dundi li virombu wani. Dombu wani. Jenamna ya hawa injia wa harimu virusi corona. Basito virombu wani. Injia harimu wengwe. Gali ya le jeshi libeshe wa maundi. Msangale mna video na mna kufanyiwa. Waka waka urengu harimu ayanezi hadithu wafanyi example. Maundi. Maundi, maundi, maundi. Sasa mtangalie video kanga mwanaomba mdo na example, au kainu wanataka kufanya video waonesa example namna zenu ngo zakaya. Maundi. Basi mna harama na mrudha. Ledundi limjia ho fuba ho itswali. Litsoba ki ho itswali na mrudha. Ledundi lila limonesa virusi ho itswani hula. Limtorture hadopara wanruwe rengankabwa we mremasha hitswa ilia jo utulia. Ihaba ki ledundi msunga. Kijabaki deux jours wala quatre jours habaki nele dundi lila 5 ans à 10 ans bof dundi litsoda ki hoitswani hana mrudha harimwe memoir 5 ans à 10 ans watukufu na mwoneze habari rjonjio harimwe zila aya ili rimoneseni zila aya za surat ibrahim rjonwona ze habari za he corona ya jiri shini ne namna he virusi ya kahuja mwishieze habari zake ze aya ne ze miracle za Mwenyezi Mungu na mtimizeme na video wote ngenje ujoza he corona basi na mrudha habeshe wa maundi e maundi ya bali ya virus ya ntia o wanro ha he pia le jeshi la na mrudha pia haina mro ile dundi litoka ujali wa tie virus haina mro hafu na mrudha ndiye yabaki habaki 5 na 10 ans le dundi ela hake kalijamua la mtre virus ya hafa shema jishi pia ndo hafa shale dundi la veshe wana mrudha litonjo harimwe memoir libaki 10 ans angalia torture kama mungu anza onese litobaki 10 ans mwanadamu yambaye ndiye Mungu samba firauna kajajo wasuli 1% harimwe ufaume wana mrudha na mrudha wakaumiliki firauna wakajajo wasuli hata basi mru wole dundi lo libaki diza haina wakati anzo ya lemba hindu le dundi ngali tswandi so zungula harimo uwengwe hashemeza ye gamfo na mje so mremankabwa litulia babi ngonzo ya rongowe le dundi landisa ye gamfo handi so shemeza ye shemeza le dundi lo litumtorture ye shemeza ye wone swama wondo khato ya jeyafe ne le dundi ilo ilo dundi bo watukufu ebanda abo bofunzi narinjo harimwe nokuto ya vili ya he virusi ya corona msamoneza hundra na mrudha bo yatakabbar yakahua wandu yakautabisha mtume Ibrahima yakahua wandu wa amini mtume Ibrahima ya jirenda Mungu yafanya jao Mwenyezi Mungu apeshale jeshi lake maundi e maundi ya bala virusi ya jaya kawanjia wafe na mrudha le dundi la heli bako harmo wengwe limtorture diza ya kamili juma dundi utozungula harmo uso endata habi huwa kata shahitwa shipasuha shahitwa shizimbi shipasuha ya watu kazani mwone saini emna vide wa mando wa heza tendi na rijia basa eza husu hunu shini Bismillah. Narije avasa ezahusu shini buwatukufu. Fundi narije za shini. Eza shina mjodu tafsiraze aya za suratu Ibrahim. Ili uone episansi ya Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu kweli. Inde Qur'an ya. Fundi narandise ezahusu shini. Eza shini da zibibu fundi. Karadhibu fundi randise ze habari za shini. Mwenyezi Mungu utina zimshindao have ha virusi uharimwenzi ya shini. Ye virusi ija. Virusi. Ye virusi iroha nda huvi bofundi. Ye virusi ito huja jenamna yaveshewa na mrudha. Namna jebofundi.
namruza hata kabari atabisha mtume Ibrahim ndondo hake mgombesha virus ya onesokedu na yuminde mwenye minde wendesu shini ye virus ilanda hu iroha harimwa puhu puhu la suri inamne virus bofu soma aya za surati Ibrahim abufundirishi karate bamjozi soma antefijo mjoka uzisoma amjoka usoma ze aya za surati Ibrahim tamkema kiniranzi ye virusi ya puli wanamrudha nile jeshi la hake iroha harima inyama la dundi maundi ya bala virus mnezi mgu haka uveha yi corona ne virusi shin ye virusi iroha harima puhu wanazinyama wataalamu wa shini nguambao iroha harima puhu wanamabuhu ngabo wataalamu wa johambia iroha harima wana mabibi na zinyama ila virus ino virus alarima mabibi naam na ala mabibi wayo inamna mungu ya kahangamiza na mrudha ye mnyezi mungu jabari ye mnyezi mungu jabari utinazimshina ye mnyezi mungu jabari utinazimshina inamna ila ya na mrudha bofundi naam ngabo wahambioka wala wakufanya silaha ya biology alafu wakanza fanya silaha ye silaha ishanje injia zinyama ye zinyama injo wanadamu iyo ngabo wanadamu wajuhambia hizo shazon sifia mungude ujue maana ya ndi sahari mwa zinyama eko ili wakanza fanya silaha biology irate injia zinyama wakanza wala uzize zinyama ila silaha ya hao ya nyumeni wakanza wala uzize zinyama injia ya mzinyama isumpia wanadamu ya hizo nraboti silaha biology wakanza wala uze shaitu andisa zinyama direkti mabuhu ikauja injia wanadamu haina namna wajohamba omusizoni tabuija na zinyama eka wamba silaha biology eka wamba omuhimu zinyama wawo wawondo watohamba yandisa mabuhu hata wakahanza wafete mwaha wahema buhu bofu shini wafete ya hema buhu wasawa anule ye fete yoyo utsanganya plus ya 100 million za wanadamu yoyo utsanganya plus ya 100 million za wanadamu wa anule haukana uwade ujana mabuhu utsidamide wambu izonde ze recherche za hema shinwane ma teknoloji wa dunia fundi meza wendele ujourini kaze aya bofundi weza wendele ujourini kaze aya ebanda aweza agenda zivi bofundi ula wadebu wa roha ogarimu zila mabuhune zinyama unjia wala wanadamu eyabo wanjia o wanadamu bofundi eza jirinda zivi bofundi e wade unjia je andisaze aya Mnyezi mgungura mbiyo harimwa suratu Ibrahim. Verse numero 41 wunandisao. Fundira mbiye zaheze alama kumenane. Zahedua yonde parte ya raru. Ekatimize parte ya vilinu. Garjo uje zaheze alama kumenane. Narenza tuba tukufu. Mnyezi mgungura mbiyo harimwa iye verse kumenane. Verse 42. Mnyezi mungu abaje. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimun. Mtifikirie madhalimu watingotabisha wanadamu watona mbandongo wafanya. Watingo wa wana warendanai. Mtifikiri mnyezi mungu katuona ezijirio. Wala tahsabanna Allah ghafilan. Mwenyezi Mungu ngurongo na rinjari mwazi ayarende lebo watukufu. Wala tahsabanna Allah ghafilan. Mtidhwani, mtipanse, mtifikiri Mwenyezi Mungu katujua. Amma ya'malu dhalimun. Yema dhalimu watingo dhulumu wanadamu na warendanai na waturtire na watabisha. Innama yuakhiruhum. Mnyezi mungu hawaranti za mna wakati nga wakata juko uja warenge. Liyawu mintashka sufihi l-abasar. Yahu sikubo kawe matonga juko urengwa kanaka uonaze nrongo.
Mutiri na mukuni ruusim. Wajunya mizezito kwa tusubuti wajusa hena mnestu ya sojoka ukaya. Mutiri na mukuni ruusim. La yartaddu ilayhim tarfuhum. Yematu kwa tuwenena mna waliyo hestu ya sojoka ukaya. Wa afidatuhum hawa. Yezifubaza hawa zisazi blokeha zemfi ya kazi tula. Bofu. Yonde ntua kiyama? Na. Shamungu joja na imifano duniani rangu. Wa afidatuhum hawa. Yonde kiyama, ntua kiyama? Na. Yonde ntua kiyama? Shamungu ya utende hawa nesa ze example duniani rangu. Ya utende hawa nesa ze example duniani rangu. Ya utende hazo nesa duniani rangu. Yenda hivi bofundi. Nyezi mungu ngoo neso heu tinazi mshindao. Ngerujo hende lo harumwe aya. Ya umfano wa aya ya akhira kahone saudu nyandao. Shini wa renge wa isilamu milioni ntanu za kamili. Warenge milioni ntanu za wa isilamu za Igor. Hau Igor. Ndi mju wao nyonti pia. Warenge milioni ntanu za wa isilamu. Wa wafungu mahala. Wawazia harimwa mji, watirohe, waoblijo wa renti yedin, waoblijo wa renti usidamu, watorture wao, na wanashewe violewa. Izo mitinde wambu shanga mziwa nawa. E uziwonungu jotapo harimwa JM. E ya ziwonungu jotape. Ilini utafsireze aya. Wamihanda zi aya zilungane nezenrongo udoho na zihabari. Nga mwanzo ili udoho na zi aya enamna zihabari zendao. Ili udohisi. Uke Kur'anino. Inde ya mnyezi mungu. Inde Kur'ani ya mungu. Idungyo na sekre Kur'an. Subhanallah. Warenge 5 million. Plus ya 5 million za wa islamu shin. Ma Igor. Wawarenge mwaungwa watortureu. Wawazia watirohe. Wawatia harimwa seluil. Wawatia harimwa kamiliteri. Wawatia harimwa prizo. Wawaforse warente dini ya usilamu. Wawanruonga mwaonao ze videonga mziwonao. Mziwono Facebook na tele. Wawatortire. Wawawua na waredaje. Wawawua watortira warende nae. Mwenyezi Mungu ngueleze aya. Numero 42. Wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimun. Mtifikiri Mwenyezi Mungu katuona ezijirio harimwe madhalimu. Watorturewa na urenda naye o wanadamu. Inama yuakhiruhum. Mwenyezi Mungu nguwa rontizo ya walilize mna wakati. Hawabuli ya mwendao. Liyaumi ntashkhasu fihi la absar. Wa usikwe mato ya tujoka ushinda ya yaoneze nrongo na mazijoka ukaya. Muhutuina mukni'i ruusihim. Nguwajo unye nyekea wasalimu amri. Ze forsu za hawa. Nguwajo unye nyekea amri. Ze mfule mapia. Muhutuina mukni'i ruusihim. Nguwajo unye nyekea wanyamize zitoa. La yartaddu ilaihi. Mtorfuhum wafidatuhum hawa yesu ya sungi juka hata shefuba kwa nushinda wadu respire yerohonge patapalawi haban hawa zerohozi tapalazi hapa kwa tushundo respire yondi nsua kiyama bagi mnyezi mgu ya utende zazi alama dunian funde ndilazi ayazadunga bagi mnyezi mgu atenda beha zi alama dunian hatoveha virus corona iroha harima zinyama na mabuhu. Je namna ya besha namrudha unruwa doishi ya wadamba. Namna je. Dundi liuwa mruhafu. Mkana bara. Mwenyezi Mungu huone so 2020 huone ze habari za Mungu. Harina mrudha besho wa dundi na leje ishi lahi wa besho wa maundi ya bala virus. Ishi la mkana bara ka. Ve 2020 uisheshini. Virus. Corona. Iyawo ya hajaistu ya sungi oje iliri kumpare ntu wakiyama na hundu ya namna juka uka zifuba za hao. Ila virus ijaje. Ya virus ndobo ifuba jumruka tujo respire. Katujo respire. Na redunge video bu mkana baraka. Ye ayamba wafida kumhawa. Tulia udunge ze video. Tami nga mwandiso ze video. Nga mwandiso ze video numero 1 a 2. Fundi andisa ze video bu mkana baraka. Wandise ze video. Bismillah. Narandise ze video nzima hanzima udoona. Inamna watujo respire. Mrungu tso wabo ntiha atapala. Uone wabaya zembuwa. Haukaye kamru hasamua ngojorenga e virus. E kamru nge akote yako nge na uwade hasamua ngojorenga uwade. Uwade wenja mru ngonjobo ifudaju. Mru katujo urespire. Na ila aya wa afidatuhum hawa.
لا إله إلا الله محمد رسول الله جل جلال المولى جل جلال المولى نمبايا زمبوا سحنم رسبيري نعم نمبايا زمبوا مرسبيري بالي بالا مغوي كافي هنغور نيسو يزفوبا زبلوك متجوا مع رسبيري يفيروسي رنجي واشلو غاري مع زمبومبو yema doktori wa unjiliane haina mrasa haunjiliwane ma doktori ye aya yambaje na mwishileze aya batizo wa anthiri nasa yauma yaatihimu la athabu esheleziza o wanadamu bumtume usikwe athabu ijoka huja inu akhira tena si akhira ye aya yabasa ketufumbo akhira na hunu duniani enda huti wambiyo kanda hunu duniani ye mazalimu warenda uzembi na utortira na huwa wandu. Ishe ayadunga habubu watukufu. Wa anthiri nasa. Mnyezi mungu amba warisize o wanadamu. Ni warisize ndri ya uma ya atihimu la athabu. Do usiku mungu ajoka uwabeshe ya mna athabu. Sinda ila athabu nziro. Mna athabu ya uwabeshe athabu. Ya athabu ya kaija. Fayakulu ladhina zalamu. Wala waka udhulumu o wanru na utortira na urenda wanru na ifa ya kulu nga wajuhamba Rabbana Mnyezi Mungu akhirna ila ajalin kariba Rinikemna atari tife uriproteje na zila athabu wabeha Wade wa corona usawa swili Haina mrungi mhara ya tife Wanzwa ni mkomna shansi wakati uja tife Wandiso tawa Nde ay. Yo aya vumbo duniani. Ngwa juu hamba Rabbana. Mnyezi Mungu. Akher. Rini kemna wakatiri tife. Ne athabu inu rechawu. Rende hundu ajiri tife. Be athabu ngyo nziru. Wanru wandi socha. We athabu mungu abeha corona virus. Zere porozi jaya. Ena mrungu chawu. Europa isa iwasuli Faransa. Zabarinde. Hukangwa wena waze zulma zijirio. Owe islamu shini wadaaza. Europa wadaza, tizo. Marekani isai wasuili la virus. Waka Marekani nguonwe zijirio wadaza. Isai wasuili. Ye virus wakati nuhambi ya unu isai wasuili Arabi Saudite. Ngabu mriya sayarengwa ne virus. Isai wasuili Arabi Saudite. Fundinga wasuili. Si wambi ya konfirmasyo direct wakati nizamba wainwa basa. Ika mnezi mungu harongowa. Ye mirongo ya haheyo toja enamna ya hamba. Ika harongo wa Mnyezi Mungu yoto jedem na ya hamba. Mnyezi Mungu eka hamba nizo wizo. Mnyezi Mungu yeka mba nrabu. Fundi wambaje ishi yadu wambie. Iroha hula shini watabisho wa islamu na warenda nai. Europa iwasuli Europa. Auka wadaza kwa tina haja nizo. Madama wala wa islamu ndo watabisho kwa tuzamba kwa tina haja. Isa iwasuli Faransa ya virus. Na mdunge ze tele mziwa. Na uchamba kafundi. Na mdunge ze tele waninga mjura mbia. Ya wane tele kuchamba. Bofu. Faransa isaireme. Iwasuili. Iroha shini. Iwasuili. Iwasuili Faransa. Iwasuili deja. Ha. Zere porongizo harimu wa indrini. Da ila hindrini. Rabbana akherna. Ina mdungu tuaba Mnyezi Mungu. Rivukishe. Urizi. Ritifebele bayangi ilo ziro. Ribnike mna chance. Shini. Habaya miji kume no mweja. Onzu. 11 villages, gizona 40 millions. Imaginez bon kanabara kabadi Mnyezi Mungu mtukufu. 40 millions za wanadamu wajikondra uharimu 11 villages, miji kumi na moja. Ilona 40 millions za wanadamu. Yo sawa ne Faransa kamili. 40 millions au wengi yo sawa ne Faransa. Basi ya miji yo ibalwa. Kabati ruhusa yo mrunjia. Kabati ruhusa mruroha. Ye Mnyezi Mungu tina ziushindao. 5 milio ya waisilamu wabazizi wa harimaze prizo watirohi. Warente biningu watabishi wao. Hoja hubeha virus. Ye bloke 40 milio. Watibuja. Ye jala jalalu lmaula. Ye jala jalalu lmaula. Ya Allahu ya Allah. Ya Karimu, Ya Karimu, Ya Jabbar. Ya Jabbaru, Ya Jabbaru, Ya Jabbar. 40 million. Shini wa undo wazilo watibuje. Zere poroza he dunia zinja fijo.
haina wandu warengeze jau, haina mru jau, za mvio za upashi ya zizilo, yeza huja zizilo, za barindi, haina mrunge muhara ne mauti, haina mrunge muhara no wade, haina mrunge muhara ne adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ngurambiyo harimwa suratu Ibrahim, wa anthiri nasa yauma yatihimu la azaba, wambiyo wanadamu kangabu siku wajoka uja adhabu duniani. Yoti akhira ya hiyo, yu duniani. يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا وانروك وجم الظلوم وندام ونورندناي نواتسمناي واجوهم بربنا ابن زمن أخرنا إلى أجل قريب رنكمنا وكتير تفاواسا نرانزور هندو سوليسو ريفوك ولا يتنجهولا يتنجهولا بس ياني سوينا يواصل لماريكان يواصل لجابون يواصل لتربي سوديتي سنرمي ترفابار نغابا يسايا زنغارو يهو zereporozi zingarwa haina mru zereporonga zangalena mvyo ala shini nga itundao na jau ya Allah haina mru kutuamba rabbana akhirna ila ajalin karib nujib da'awataka wanatabi'i rusul mnyezi mungu amba awalam takunu akasamtum min kablu ma lakum min zawal mnyezi mungu amba kamru hadu hambi ulazendo nkwezu kajatubia ya staghafir ya mnyezi mungu bahentu wakia maikai jaa Iho mru kana ujua jila umu. Mrati lindensu wakia maija. Mrati lindensu wakia maija. Bahindi ni awalam takunu akasamtu menkabla. Yeka mjalaba muhambe ukana malako minza wali kamnahufa. Nika mtuwa minirungo za ukabangabu kiyama, ngabu kaburi. Kamtuwa minirungo za mungu yuzo. Kamtuza amini. Mnyezi mungu amba. Wasakantum fi masakini lazina zalamu anfusa umu. Abanuza nyumba myenshi yo izoza wandu madhalimu warenda nayi hamanda yinga myenshi majumba yao watabayana lakum kaifa fa'alna bihim gamjua izora wafanyia ikabudu anza wangaleza nyumba izongo jambilo inde nyumba fulani ya kaya na ile nyumba jindu la kukufuru Mungu zinde ze nyumba myenshi yo izo izo zikana wandu madhalimu wakurenda nayi na ukufuru rahana nyinyi ibanu kamtujeza wahundia basi Mwenyezi Mungu ngwelezo waqad makaru makrahum wanadamu walo duniani wan wafanyaze makri za hawa za utabisha wa Islam na utabisha wa Islam ili wawarende watika wa Islam Mwenyezi Mungu amba waqad makaru makrahum wafanyaze makri za hawa ritofanya jeje ili walishe dini rito watortire jeje warisha usilamu na riwafenja au rito waviole jeje waqad makaru makrahum wafanyaze makri nezitimbi za hawa waqad makaru makrahum wa inda Allahi makruhum Mwenyezi Mungu juongu onoze makri wazifanya one zitabu wazione sawa o waislamu watona rongo wafanya wa inkana makruhum litazula minhu aljibal memu ze makri za haungizo nziro mwanadamu katushinda subiria hata zijoshinda zipasuaye milima heze makri wafanyila o waislamu ya Allah wallaha mazayanga tungo dzuba ze makri watungo fanyilo waislamu wa igor wa viole wao wanawashi Waislamu waturture waona urendwa nai makri nziro wakao Mwenyezi Mungu ambaye litazula minhu aljibal zijoshinda zipasue mlima zijoshinda zitsa nziro mwanadamu katushinda resiste wallahi ngarizona uharuma ze video wallahi badi Mwenyezi Mungu imjuzi eya una ze video eze torture wakondizo nziro atamrungu sikitunguru matsozi ngujo taparimwe jemu ya nabii ya parona ikuparona ze makri zifanyili wao o Islamu wa igori wa torture wao wa vio hata walilao hata mrungu wa sikinio ya wona ze video ya wona inamna waliungu yani makri buku hata nge washinda wanadamu wao zila dulu ringa ngizo nziro rahana mlima hama mru ya rigwa mlima Mwenyezi Mungu amba wakad makaru makrahum wafanya ze makri za hao hautadisha uislamu na uwarenda nai wa inkana makruhum daishe ze makri za hawa waka uzifanya hizo uislamu waka utabiha suafi namna je litazula minhu aljibal zikaduiri hata zijoshinda zipasuwa ye milima zitambazi hizo makri nziro waka uzirenda uislamu tortuiri waviolewa warendwa nai wafanywa jau tortuiri Mwenyezi Mungu amba fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula. Fundi beza utimizizi aya ujorinika zila alama 14. Ngarjuwa sulabati bakishana 2 minutes.
2 minutes intimisé aya zahe corona ne virus wishie be Qur'an inwe kangwe somo mrutso na mabhanda we dzubawo aina zama zahaja mrutso amba bese zinzuka udzubabasa yonge ne so ujuzi wa Qur'an mrutso amba bese vano tsoka udzubabasa ai Qur'an Mwenyezi Mungu arimwe ayangwa mbufala tahsabanna Allaha mukhlifa wa'dihi rusula basi mtizwani bo waislam ukamnyezi Mungu na mshe aya njonjo harimwa zilan rongo 14 zahedu wa yajuzi haina mriaje anambie ikamro hisi alama nzima yavo iyo khairi na baraka ikakuja hisi alama yavo nganzo ujue zabidi ufange afa yake dua he vendredi iyo ndio très important haina mriadunge dua yajuzi yaisheze rongo 14 hizo na